amefaulu kufanya kitu ambayo watu wengi walikuwa wameshindwa kufanya kwa miaka mingi, kutuweka sisi wabunge pamoja. Kwa hivyo mimi nataka kuambia bwana speaker, sisi tuko nyuma yako, sisi ndio jeshi yako. Sisi ndio jeshi yako, na mtu yeyote, kwanza wale ambao wameanza ile movement yenye haina maana, they are not welcome in Kakamega County. Wacha mimi niwaambie nyinyi watu wa kupiga kura. Mtu asema ati nyinyi mmekosana, nyinyi hamuelewani. Watu ambao wako na shida Kenya hii ni sisi viongozi ambao tumechakuliwa. Na shida yetu ni kwa sababu ya matumbo zetu. Kila mtu anafikiri anaweza kuwa president. Ningependa kuwaomba nyinyi, kwa vile sisi tumemtambua Wetangula kama kiongozi ambaye sasa ametuweka pamoja, natembelea pamoja, hata na nyinyi ningewaomba, kwa ile serikali yote ambayo itakuweko, lazima tukue na umoja ndio tupate matunda. Watu wakiona watu ya jamii ya Western wanakaribia kuungana pamoja, wanatupa huko bomu ili tutawanyike. Lakini mara hii tunawaambia hatubanduki. Kwa hivyo kama sisi tunatafuta hii uongozi ya urais, ni lazima tukue na tolerance nyumbani. Sasa umoja wenu ndio itakuwa nguvu yenu. Na sasa hapo ndio mtatoka mtuambie sasa tunaenda kwa kabila ingine kutafuta hao tushikane tukue ma president hii inchi. Baba Raila Omolo Odinga, hata kama tunasemanga huyo mzee ako na tolerance bwana. Anamaliza anakumbuka Kenya ndio Kenya. Walio anapigana. Natembeya iko pale. Omanefu speaker iko hapo Wetangula. Hiyo mpigano inatufanya namna gani? Hamna mtu anataka kuja kusema kwamba bwana Natembeya ulimluya. Wetangula ulimwanefu. Kuihara asikukasema kwa kana.